Kanisa, rais na naibu yako na watu wa Kericho, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kanisa kwa kutupatia maombi ikafanya rais William Ruto akakuwa rais. Unajua hii kiti ambayo rais William Ruto amekalia, yule rafiki yetu ya kutoka kule chini alikuwa ametafuta miaka 25 akakosa. Mimi naomba kanisa tuombee ule former prime minister, hata kama alikosa hii ya rais, ufalme wa mbinguni asikose. Itakuwa makosa sana ule mzee ahangaike kutafuta hii kiti ya rais akose, alafu baadaye huko mbinguni pia akosekane. Ya mwisho pia nashukuru kwa kuteua huyu rafiki yangu Mheshimiwa Florence Bore kama waziri.